Guka. Uliingiaje hapa? Uliingiaje? Ati nini? Ulikujaje? Uliingiaje ndani ya mwili ya huyu mtoto? Wazazi wake walifanya nini? Walifanya nini? Wakaupeleka wapi? Walikupeleka wapi? Waganga. Sasa waganga wa nani? Anaitwa nani? Kabuli. Kabuli. Alikupatia nini? Alibanga dawa. Alikuweka wapi dawa? Kwa mdomo. Akanikata huku. Akakukata wapi? Huku. Wapi? Toa yongo. Alikuwekea kwa mdawa? Kwa mdomo? Ukakunywa? Okay, fungua hiyo t-shirt. Fungua hiyo shati bunyi nani? Alikukata wapi? Nikakata hivi na wembe. Okay. Sawa, na mimi mwacha nikate na wembe ya biguni. Wembe ya biguni ni moto. Si nimekuweka dawa kwa mdomo? Na walikuweka dawa. Sasa ndio hiyo. Wembe ya biguni. In the mighty name of Jesus Christ. Nafuta wembe za wachawi zote. Ndio sasa. Mighty name of Jesus. Loose the body, loose the spirit. Thank you, Jesus. Come here. Yes. Hata wewe unataka kuokoka? Wewe ulikuwa kwa mganga na uliiba vitu za mganga, si ndio? Mpatie microphone. Huyu ndio last born wetu. Uliiba vitu za mganga. Shika microphone, ongea. Kweli? Yes. Akakalia sufuria. Na akasema hakuna mahali utaenda. Kweli? Kwa sababu wewe ni mjuaji. Umeona ile shida umepata? Karanja ombea huyu aokoke. Wewe